Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Wewe Teresa kulingana imani yako tumemwona Bwana tukubatiza. Sasa leo saa hii wakati huu tunakubatiza katika jina la viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Simameni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Baba, tunakushukuru ni kwa sababu umekuwa mwema katika upande wetu mfalme. Asante ni kwa sababu umeonekana kwa hii shughuli mfalme ya upatizo. Umekuwa pamoja nasi, umetugusa na umegusa watu wako Jehova Bwana. Asante maana umetutetea tukiwa mahala hapa mfalme. Huyu shetani ibilisi, yeye hakuona vizuri, lakini tumemshinda leo kwa jina la Yesu. Baba, ukaweze kuinuliwa, utukuzwe siku zote. Ni katika jina la Yesu aliyemwombea wetu. Amen.